jana Mheshimiwa Rais alitoa mwongozo sawa sawa. Sisi tulio ndani ya Jubilee tujue ya kwamba hatuko ndani ya Jubilee kwa kubahatisha ama kwa makosa ama kwa kupanga vingine. Tuko ndani ya Jubilee makusudi na kwa mpango, kwa sababu nia ya chama ya Jubilee ni kuunganisha Wakenya wote na kulenga kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. And that is where Jubilee stands. Na hapo ndio rais amesema jana, wale manabii wa uongo na watu wa kora ambao walikuwa wanatuzungushia maneno, oh Jubilee imekwama, oh Jubilee iko na shida, oh Jubilee imekawanyika, twende tuanzishe sijui gani, sasa wako na mwelekeo sawa sawa kutoka party leader wetu kwamba Jubilee is united. Na wale ambao wameenda kuangaika na kumangamanga kwa vyama ya watu wengine waamue aidha wawe ndani ya Jubilee tukiongozwa na rais ama wajipange, kwa sababu Kenya ni demokrasia na kule ambapo wamekwenda hakuna mtu amelazimishwa kufanya kitu chochote. Lakini watu wasituletee mambo ya migawanyiko ndani ya chama ya Jubilee. Mheshimiwa naibu wa rais, tunakushukuru wewe na rais kwa sababu ile mpango mko nayo kubadilisha Kenya. Sisi juzi, na mimi nataka kusema bila kudanganya, juzi mwaka jana tuliambiwa tunataka kuleta ule mtu wa opposition asalimiane na rais ili Kenya ikuwe kitu kimoja. Na wakati walisimama na rais, ule mtu akasema shida za kupigana ya vita imeishia hapo Harambee House wakati alisalimiana na rais. Lakini kuna mswahili anasema ule chui hawezi kusahau madoadoa yake. Ingawa walitubu dhambi kwa Harambee au zapo kusalimiana na rais, tuliona chui kwa Kibra amerudia ile madoadoa yake ya zamani.